Utakapo igia katika roho ya Kristo mwana wa Mungu. Let me come. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salimiane hewani. Maudui maseo. Alo. Sema mambo ni mazuri. Sema leo ninaenda. Sema kuanzia leo. Hiyo picha haitatoka kwangu. Kuanzia leo. I am untouchable. Spiritually and physically. I am untouchable. And if you try, you'll see my father. Before you touch me, my father is there. Ah! Hello. Maisha yako haitakuwa ya kawaida. Haitakuwa ya kawaida. Hizo umbwa, hizo laana, kabla sikufikie, zitakutana na baba yako. Na hiyo njia sio yako. Baba mwenye atatengeneza. Baba atatengeneza. Baba atatengeneza. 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 Ah! Piga vigelegele. Shauti kaniambia usiku nije nibebe mtoto. Na nikuambie hivi, in the spiritual world nimekubeba hivyo. I am your father. I am your father. Na Bwana akiniitika, amekuitika wewe. Akinibariki, amekubariki wewe. Nasema patia watu 15, mwambie untouchable, untouchable, untouchable. Hello. Listen. Nikipanda ngazi, umepanda ngazi. Nikipanda ngazi, umepanda ngazi.
Nikijenga nyumba, umejenga nyumba. Nikinunua gari, umenunua gari. Listen. Ukiniona na gari, useme hata mimi niko nayo. Ukiona nyumba yangu, useme hata mimi niko nayo. Ukiona miaka yangu 71, useme hata mimi niko na hiyo. Hallelujah. Halo. Hii picha utakaa nayo miaka mingi sana. Peleka sadaka yako hapa. Osha mwana. Hey. Ngai. Kumbuka mko na kasi hivi. Hey. Imeenda. Lete sadaka yako hapo. Ngai ni mwega mno. Nataka tuabudu sasa sababu kuna kitu hakiendi vizuri.